Bado moja ndani. Mbili. Bona? Wow. Hizi unaona ni ngumu, lakini ukiangalia ni gani si kama hii nyamashaji wataweza pasua wapeleke huko. Umesikia? Nyamasari. Ukifika Nyamasharia, huko saidi naenda roundabout ile ya kurudi isiende, naenda mbele kidogo, utaona hata mahali kuna off-cut. Hiyo mashini iko Anyoa tu hapo juu.
33.